Yes, mambo vipi mtazamaji wa Lushuri TV, na hizi ni Lushuri TV updates. Niko hapa kwa kujuza juu ya sakata la msemaji wa Young Africans Ali Kamwe, ambapo taarifa zilizotoka ni kwamba Ali Kamwe alikamatwa na polisi baada ya mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga hapo jana, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Anasema mara baada ya mchezo huo Ali Kamwe aliweza kukamatwa majira ya saa 7:30 usiku na alipelekwa katika kituo kikubwa cha polisi cha Tabora na amelala ndani, na hivi sasa tunapozungumza ni kwamba bado hajaachiwa, jambo ambalo limeibua mjadala kwa kiasi kikubwa sana kwa asubuhi hii ya leo. Lakini kilichopo ni kwamba uongozi wa Yanga mpaka hivi sasa bado unafanya jitihada kuweza kumaliza jambo hili. Lakini hata hivyo moja ya waandishi pia waliweza kupata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa polisi wa mkoa wa Tabora Richard Abwao, ambapo yeye alikiri kwamba kweli tukio hilo limetokea na kwamba itakapofika mchana wa leo kwa maana ya Aprili 3 jeshi la polisi itakwenda kutoa taarifa. Sasa kinachozungumzwa zaidi nini ambacho kimemweka ndani Ali Kamwe, yako mengi ambayo yanazungumzwa kwamba huenda yale majibizano ambayo yalikuwepo kabla ya mchezo. Kumbuka mkuu wa mkoa wa Tabora alizungumza mengi sana kuhusiana na ujio wa Young Africans, akisema kwamba waje tu na kimbele chao, lakini hawataweza kuambulia chochote kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United, ambapo hata hivyo hakuna ambacho kimeweza kutokea mara baada ya Young Africans kuweza kuwanyuka Tabora United mabao 3-0. Na licha ya kwamba hicho kinazungumzwa kwa sababu Ali Kamwe alionekana kutoa maneno ambayo hayakuwa mazuri sana kwa upande mmoja ama mwingine katika uongozi wa mkuu wa mkoa, kwa namna ambavyo alikuwa kimjibu mara baada ya kauli hiyo, ikiwemo kusema kwamba shati alovaa pengine la ubatizo. Yako maneno mengi ambayo yalizungumzwa, lakini mara baada ya mchezo hapo jana kati ya Tabora United dhidi ya Young Africans, Ali Kamwe alipojiwa kupitia Azam TV alisema kabisa kwamba kile ambacho alikifanya sio kwamba ni ugomvi, bali ni mbwembwe tu za mpira. Na yeye alikiri kwamba mara baada ya mchezo huo mkuu wa mkoa alikutana na mkuu wa mkoa kwa maana ya RC Chacha, na alimpongeza kwa kile ambacho amekifanya, na alisema kwamba meneja wa habari wa mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema leo baada ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, alimpongeza kwa namna ambavyo amefanya ubunifu mkubwa na kuchangamsha mkoa wa Tabora kwa siku 4 alizokuepo, na kwamba RC amesema kwamba ameufanya mkoa wa Tabora kuwa kama Dar es Salaam kwa namna ambavyo mbwembwe alizozionyesha kuelekea mchezo huo. Kumbuka Ali Kamwe aliweza kuanzisha maandamano ya baiskeli, lakini pia aliweza kuanzisha kampeni ya kuweza kuchinja ng'ombe za kutosha, watu walikula supu ya maana kabla ya mchezo huo. Lakini pia maneno ya hapa na pale, ambapo yeye mwenyewe Ali Kamwe alisema kwamba Mheshimiwa Paul Chacha amefurahishwa kwa namna ambavyo msemaji huyo amechangamsha. Sasa swali kubwa lipo hapa, je, nini ambacho kimemweka ndani Ali Kamwe? Na ukizingatia muda ambao ameweza kufuatwa kwa wakati ule, ilikuwa ni majira ya saa 7:30 usiku, wakati ambao ilikuwa ni usiku sana, na tayari mchezo wa Tabora United na Young Africans ulikuwa umeshamalizika. Sasa nini ambacho kinaendelea? Lakini habari za hakika zinasema kwamba Ali Kamwe alikamatwa na amelala ndani. Imagine kitu ambacho kama kingekuwa cha kawaida basi pengine kingeisha hapo, lakini imefikia hatua hadi amelala ndani. Kubwa zaidi tuendelee kusubiria ripoti ya jeshi la polisi ambayo itakwenda kutolewa hii leo mchana Aprili 3, nini ambacho kitakwenda kuendelea. Ila kwa hivi sasa tunapozungumza bado Young Africans wanafanya harakati za kuhakikisha kwamba wanamtoa msemaji wao Ali Shaban Kamwe. Hii ni Lushuri TV updates, mimi ni Justin Kosa. Unaweza kutufuata pale Instagram ukaandika Lushuri_TV_, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe kama ndo mara ya kwanza. Vivyo hivyo kule TikTok tunapatikana kwa jina la Lushuri TV. Tutane tena wakati mwingine kwa ajili ya updates zaidi za kimichezo.